Wakenya ambao kuna roho, roho kwanza, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa subaru, anakimbizwa, anapeleka sijui kila mahali tena hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalia pande hii. Wanaoteka nyara ni Wakenya, wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru kwa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo jameni atoroke Kenya hii, na ashindwe kabisa shetani wa utekaji nyara. Alafu tuombee sisi Padre, tuombeeni sasa, tuombeeni sana sisi ili Mungu atupe ujasiri. Yale maadili ya kanisa hili tumefunzwa baba yetu Salamu Maria, tukiwa wadogo tulikuwa tunafunza a e i o u. Sijui kama unakumbuka hiyo. Mame ni mo mu. Sasa tukisema sha tunasemaje? Sha she shi sho shu. Iko hiyo mambo pia, lakini tunasema hivi: character is very important and it is what will determine the next election. Kama wewe umekuwa muongo, unatoa ahadi za uongo, next election Kenya hii itasema hataki waongo. Kama umekuwa mwizi na umekuwa kwa kashfa kuibia wa Kenya mabilioni ya pesa, hao pia watasema. Kama una damu ya watu kwa mikono yako, hapo wa Kenya sasa wameeremka. Na tukiwa na viongozi kama Kalonzo Musyoka, lazima mumulike rekodi yake, mwangalie huyu Kalonzo. Mumulika mzuri, mtaona Kalonzo hana uongo, hana damu ya mtu kwa mikono yake, hana wizi. Next election is about character. So sitaki niseme mengi, nataka ni washukuru na niseme asanteni kutupa nafasi hii tuje tuabudu naye. Father wetu, former Vice President wetu, mheshimiwa waziri na viongozi wote wa hapa na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi sana vile nimekuja kwa hii kanisa na kubarikiwa pamoja na nyinyi, na pia nimesikiza mahubiri sana ya Father wetu, na ile kitu mmoja amesema ya muhimu sana ni ya kwamba watu wapeane promise na watimize, na hiyo ni kitu ya maana sana katika uongozi, kwa sababu wananchi wakipiga kura wanangojea ile mambo ambayo wameahidi. Alafu pia amesema lazima tuangalie characters zile tutachagua 2027. Na kusema ukweli, tukiangalia hapo awali kwa historia ya mheshimiwa Kibaki ambaye alikuwa anaongea polepole tu, na mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa anaongea polepole na walifanya kazi nzuri na wakaweka nchi hii katika maendeleo sana. Na tukiangalia katika viongozi wale wote wako kwa nchi, tuangalie CV. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa minister mara nne for different places, ministries, akawa mjumbe karibu 30 years. Hakuna mtu ana CV Kenya hii kama ya mheshimiwa huyu. Na kwa hivyo tukichagua, tukiangalia character, honestly speaking, vile unatuona tunampata huyu mheshimiwa, sababu tunaona peke yake ndiye anaweza kuwa nchi. Kwa hivyo watu wanakushukurani sana vile mmetukaribisha, na mimi nimefurahi sana pia kuona Wakristo hapa ni wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena Yesu Kristo. Asante sana. Padre, wamechukua wakati wangu. Hawa nahitaji maombi. Wakiambiwa muda mfupi, huwe muda mfupi. The spirit of worship is amazing. The choir, the singing, I
hapa tuni mtangue mzee James Gichuru. That name is also very historic. Mzee wa roho mtangue. We are also a bishop emeritus all the way from Kitui and hata Chakua. Na kijana mwote jensi siji kama litambulika kama wa mwambiu. Kijana jensi. Mwenzake pale. Father, mimi nimesimama tu kuuliza maombi. Kama kanisa Katoliki limetoa msimamo kamilifu juu ya vile nchi inaweza kuongozwa na vile nchi inaweza kuwa na uadilifu hasa kwa upande wa katiba yetu na sheria yetu. Tuko nchi ambayo iko chini ya katiba. Lakini mbele ya yote nchi chini ya Mungu mwenyezi. This is where the article 1, I think the recognition, the framers of Constitution 2010 alisema, a nation under God. Kwa hivyo authority ya kanisa ni authority ya maana sana. Na ndio sisi kwa heshima yote alisema, mwongozo ambao umetolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki, kuna maana zaidi juu kushinda matamshi ya sisi wanasiasa. Na kwa hivyo hakuna haja ya kubishana na maaskofu. That authority of God is important. Na kwa hivyo hata wakati tumekuja hapa sisi hatukuja tuseme tunatoa hiki ya makile, we are all equal before God. Father umbea wa Kenya ambao kuna roho kwanza, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalia pande hii. Wanaoteka nyara ni wa Kenya. Wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru kwa wananchi wake. Tuombee shetani huyo jameni atoroke Kenya hii. Na ashindwe kabisa shetani aonekani nyara. Alafu tuombee sisi Father. Tuombeeni sasa. Tuombeeni sana sisi ili Mungu atupe ujasiri.